Alo. Nakusikia kaka, nambi. Ni kuambie nini sasa wakati mimi sikujui? Mimi nimekuta mizikolo yako hapa. Wewe ni nani? Samani, naongea na mjomba Oketo. Ndo mimi hapa mjomba Oketo. Wewe ni nani? Mimi naitwa Andrea. Andrea yule anayemdai mjomba Oketo? Ndo mimi hapa mjomba Oketo mwenyewe, ndo wewe hapa. We kaka, acha kulisingizia. Oketo kaiacha simu chaji hapa. Nilitaka nimtumie hela sasa. Basa, ulitaka umtumie hela? Ndio, 50,000 ajumlishe na ile nayomdai atanilipa. Nitumie, nitakulipa zote, ina shida ujue. Tumesema wewe sio Oketo lakini. Mtego. Sawa, sio bibi. Oketo kaiacha chaji. Mtumie tu lakini akija ataikuta. Hamna bwana, hadi niongee naye awepo mwenyewe. Simu ibi jamani, hata namba yake asili sijui mimi. Hamna, akija tu mwambie nitafute nimtumie hiyo hela. Huyu hapa amekuja, ongea naye. Sawa. Alo, mjomba Oketo naongea hapa. Nasikia unataka unitumie hela. Unaumwa nini nikutumie hela mimi wakati bado nakudai nyingine hujanilipa? Nachokuambia ni kwamba nataka hela yangu. Usiponitumie kitakachokukuta wewe. Hata kunitisha bwana wewe. Dada akakwambia anatishika na mikwala ya paka hapa. Yaani mimi ni paka? Ndiyo, we ni paka. Sasa namba unayopiga kwa sasa haipatikani, usijaribu kuipigia hata baadaye, haipatikani, itapatikana mwakani.